Nimetambulishwa, mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili wa Mahakama Kuu, lakini kwenye swala hili ni wakili wa Deogratias Mahinyila kwenye swala ambalo lilitokea jana. Lakini pia mimi nafanya kazi na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Sisi tunatetea watetezi wa haki za binadamu. Mawakili ni watetezi wa haki za binadamu, nadhani mnafahamu hilo wote. Kwa hiyo kama mtandao tunalaani kitendo cha kushambuliwa kwa mtetezi wa haki za binadamu, wakili mwenzetu, na ndio maana baada ya kupata taarifa jana mara moja tuliondoka nikaenda kituo cha polisi kati Dar es Salaam na kufuatilia. Baada ya kufuatilia nikaambiwa kwamba anatuhumiwa kwa kufanya fujo mahakamani. Kwanza nilishangazwa sana na hicho kitendo kwa sababu inawezekanaje wakili akatuhumiwa kufanya fujo mahakamani? Mahakamani sisi ni ofisi zetu, sisi ndio mahali petu pa kazi. Yaani tukiamka kutoka nyumbani sisi tunakuja hapa mahakamani, ndio ofisini kwetu. Kwa hiyo haiwezekani mimi nikaja ofisini kwangu nikafanya fujo mahakamani. Kwa hiyo it was very strange. Hata askari nijaribu kumuuliza, hivi wewe unaweza kutuhumiwa kufanya fujo hapa ofisini kwako huko ambao tupo? Na yeye pia ilikuwa imemshangaza. Lakini ndio hicho kilichotokea, lakini tunakilaani. Sio tu kila ambacho kimetokea kwa Deogratias Mahinyila, lakini pia na watu wengine ambao tuliona kama ambavyo nyinyi waandishi habari mlichukua zile video ambazo zimesambaa, watu wanapigwa, watu wanashambuliwa. Vile vitendo ni kinyume cha haki za binadamu, havikubaliki, na hatua zinaendelea kuchukuliwa mbalimbali za kisheria kuhakikisha kwamba haki zinaendelea, kwa sababu hata kama mtu ametenda kosa, upo utaratibu wa namna mtu kumkamata. Nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria, nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba. Kwa kama unaamini kwamba mtu fulani ametenda kosa, kuna namna na kuna utaratibu wa kumkamata, sio kumshambulia kama unapiga panzi. Hiyo sio sawa na haikubaliki, na hiyo hatutakubali. Kwa sasa nizungumzie